Mtazamaji, huku visa vya mauaji na vifo vya kutatanisha vikizidi nchini, hali ya mambo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA jijini Nairobi sasa hivi imebadilika baada ya maafisa wa polisi kulazimika kutumia nguvu na kuwapiga wafanyikazi wa Jomo Kenyatta International Airport baada ya kufanya mgomo na kufanya maandamano na kuzuia usafiri wa ndege katika uwanja huo. Asubuhi ya leo, maafisa wa usalama wameamua kuwashirikisha wafanyikazi wa JKIA kwa kutumia nguvu, wafanyikazi ambao walikuwa wameamua kufanya maandamano nje ya uwanja huo, huku wakipinga mpango wa kuchukuliwa kwa uwanja huo wa ndege na mabilionea kutoka India wanaofahamika kama Adani Company. Katika ripoti fupi iliyosambazwa mtandaoni na gazeti la Citizen TV Kenya, police beats rough up JKIA workers protesting over controversial Adani takeover. Huku maandamano katika uwanja wa ndege yakishika kasi, maafisa wa polisi walionekana wakishambulia sehemu ya waandamanaji kwa vitoa machozi. Walisikika wakipiga kelele na kuimba Adani lazima aende, Adani must go kwa pamoja. Hatua hiyo iliyochukuliwa na maafisa wa polisi ilisababisha usumbufu mkubwa wa maandamano hayo, kiasi cha baadhi ya kuanza kuhama kutoka eneo waliokuwa wamekusanyika kuandamana. Kampuni ya mabilionea kutoka India ya Adani wamehusishwa na unyakuzi huo wa JKIA, jambo ambalo limewakasirisha baadhi ya wafanyikazi katika uwanja huo wa ndege. Yuko tayari kuchukua udhibiti wa uwanja huo kama Adani wa ndege kwa miaka 30 kabla ya shughuli zake kurejeshwa kwa serikali. Licha ya hatua yao ya kuandamana kwa amani kutetea haki zao za kikatiba, maafisa wa usalama hawakuwa na wakati wa kuwasikiliza waandamanaji, huku wakichukua hatua kali ya kuwatawanya haraka. Tangu waanze maandamano haya, mamia ya abiria waliokuwa wamekata tiketi ya ndege wameathirika kwa kiasi kikubwa, kwa kuwa hakuna safari za kupanda ndege, kwani hakuna mfanyikazi wa kuhudumia, wote wamegoma.